Kata. Misa. Sasa ndio hapa. So tuja jamii. Habari zenu. Mimi naitwa Faith wa Kashwere. Na leo niko na huzuni sana. Kwa sababu kuna wamama wamejikusanyisha mahali. Wale wamama walikuja kutuomba kura hapa Mount Kenya wakisema wanataka viti katika hii Kenya. Na sisi kama vijana, sisi kama youth wa Mount Kenya tukatokea mapema, asubuhi na mapema, tukaenda tukawachagua sahi wako kwa viti. Lakini kwa sasa ile kitu wanasema ni moja. Ati vijana wa Mount Kenya wauliwe, wamejikusanya, sijui wako Mungiki, sijui wako nini. Nataka kuwauliza swali moja, tukianzia na yule mbunge wangu wa Laikipia. Mwenye alikuja kwetu akatuambia tumpatie kura. Jeni Kagiri, unasimama kwa kamera, unaambia watu wewe unataka Mungiki ishe, ati Mungiki imefufuka. Mimi nataka nikuulize swali moja. Kwa maana wewe uko Laikipia, ni Mungiki wangapi wako huko Laikipia? Ni Mungiki wangapi walikuchagua? Ni vijana wangapi walitokea wewe uchaguliwe na unasimama kwa kamera kusema Mungiki imerudi, watu wauawe? Sisi kama vijana tumesema hivi. Hatutakubali na hatutaangalia Kenya yetu ama Mauti Kenya yetu ama mlima yetu ikiharibiwa na wamama kadhaa hapo wakijifanya wao ni wamama. Kama wewe ni mama, hata kama mwenye alizaa jana anajua uchungu ya mwana ni kusema nini. Wewe ni nani kusimama mbele ya watu na watoto wako ni wakubwa hata kuniliko kusema watoto wauawe? Unafaa kusema kwanza mtoto wako auawe ndio usikie uchungu yenye mama wa Mount Kenya wako nayo. Unafaa wewe mwenyewe useme mimi mtoto wangu sijui penye yako. Ama tutataka tutuambie watoto wako wanafanya kazi wapi? Ndio waseme watoto wetu wa maskini wauawe. Nyinyi mko na pesa. Nyinyi mko na kila kitu. Mkitaka kutoka hapa muende nje ya Kenya mtaenda. Lakini mama maskini mwenye hapo huko ushago, yule mama hapo huko kwa kijiji na hana kitu, yeye watoto wake akiambiwa uawe atatorokea wapi? Kabisa. Muna kuko na kwa kutorokea, muko na kwa kuficha watoto wenu. Sisi watu watafichwa wapi? Tunataka kumwa uti Kenya. Tumesimama gagari. Na wale viongozi wenye tutakuwa tunasikia ni wale viongozi wenye watakuwa wanasimama na vijana wa Mount Kenya. Vijana wa Mount Kenya hawana kazi. Vijana wa Mount Kenya hawana mtu wa kuwaongelelea. Hawana mtu wa kusimama na wao. Tunaona zile kabila zingine wanasimama na vijana wao. Nyinyi wa mama wa Mount Kenya ni kusimama kusema wa mama wa vijana waangamizwe. Vijana wauawe. Instead ya kukaa chini muwapatie kazi. Kama vijana, kama mnaona vijana wamemkosea sana. Hawa wenye wamemkosea, si wende mseme ni akina nani? Ama sisi tunakuanga wazuri wakati muna tunamchagua. Sisi tunakuanga wazuri wakati muna kuja kutuambia jeshi neganu. Jeshi tuigenu. Ama hiyo ndio yenu sasa. Wakati mlikuwa mnaomba kura hapa mlikuwa mnatuambia sisi ni mahasala. Saa hii sisi tuko wapi? Sisi ndio mnasema tuuawe. Kesho mnatuhitaji ama hamtatuhitaji? Yetu ni moja na tutawaambia peupe kama saa hii ni mchana. Come 2027. Nyinyi ndio mmejitakia, sio sisi tumemtakia. Mmesema vijana wauawe. Hao vijana watakuwa hai. Na hao vijana watampeleka nyumbani nyinyi wote. Amen. Na sisi wale vinyo tunasema. Tunasema kitu moja. Tunataka mtu anasimama kama mai na jenda. Yes. Mwanaume mwenye hatishi. Yes. Mwanaume mwenye babaiki. Yes. Mwanaume mwenye nasema atasimama na vijana wa Mount Kenya. Yes. Huyo ndio mwanaume mwenye sisi tutafuata. Muiteni Mungiki, mutuite sisi wata Mungiki. Tutakubali kwa hiyo. Kwa maana yeye amekaa chini, hayuko kwa kiti katika hii Kenya, hakuna mahali alichaguliwa, wenye mlifanya. Lakini huyo mwenye anasema vijana washikane, wa Kikuyu washikane, watu wa mlima washikane. Huyo ndiye tutafuata. Mpenda msipenda, mtuue, mtupeleke wapi, hatutakufa mpaka siku zetu zifike. Amen. Na tutahakikisha Amen. Mount Kenya imesimama, Mount Kenya imeshikana. Amen. Na Mount Kenya imeongea na sauti moja. Kuna bila zingine zinaongea na sauti moja. Bwana wa Kikuyu wakishikana mnasema ni Mungiki. Kwani hao makabila zingine hawana majina ya kuita vijana wao? Kwani hao kabila zingine hawana majina ya kuita wana watu wenye wako kwao? Sisi wa Kikuyu ndio tuko na jina ya kuitana Mungiki. Mungiki means kama mimi venye nimesoma na nimefundishwa na mama zangu hapa. Wananiambia Mungiki ni kusema watu wengi kabisa. Kama sisi saa hii tuko wamama hapa,
hapa. So sasa mtaenda kusema wamama wa Mungiki wamesimama wakasema hatutaki. Ama mtaenda kusema wamama wa Mungiki wauliwe. Haki ya Mungu jaribuni kuua mmoja. Jaribuni kuua mama mmoja. Ama mtoto mmoja akufe. Ninyi wamama you'll be answerable. Yes. Kabisa. Wala wamama kumi wenye mulisimama. Yes. Kuna wamama wengi sana katika hii mauti Kenya. Yes. Tumechagua wamama wengi sana katika mlima wa Kenya. Yes. Wana hao wengine hawakuongea waseme vijana wauawe. Mbona hao wengine hawakusema hawakuongea waseme wamama vijana wako na shida. Yes. Instead ya kushika vijana muwakalishe chini waambie kuna pombe, kuna nini, kuna nini. Nyinyi mnasema vijana wenu ni wambaya. Kwani Wakikuyu tulidharauliwa na nani? Kwani Wakikuyu tulirogwa na nani? Nani huyo alikuja akaturoga? Ile kitu nasema ni moja. Sisi kama vijana wa Kikuyu hatutadharauliwa na sisi tujidharau. Yes. Kabisa. Hatutadharauliwa na sisi tujidharau. Yes. Sisi tutaendelea kupendana. Yes. Hatutachukiwa na sisi tujichukie. Yes. Sisi tutaendelea kusimama imara na tutasimama na wazazi wetu na tutarida wazazi wetu na tutarida jamii yetu na tutarida watu wote wa mlima. Kama vijana hivyo ndivyo tumeamua. Kama vile tuliamua tukasema wewe wa Muratha utakuwa mbunge wa wanawake katika Mount Kenya. Wewe Mjeni Kagiri utakuwa mbunge wa mama katika Mount Kenya. Hivyo hivyo tu vile tulimchagua mkaenda kwa hiyo mbunge. Hivyo ndio mkakuja kuturigia huku mkituonyesha vyenye sisi ni wajinga. Hiyo ujinga ndio tutatumia na 2027 mtatupata. Kabisa. Na tosiramu etigira. Kerekereria. Iduwe tore ayuthi ama utikenya. Netugete na tokoigo domo. Ama ito ito. Atumia la togeta ama ito. Atumia la magetu etamato arierie. Atumia la magetu shoka nereria. Ate no maikare ade. Mane nere moige. Ate profesa Kidiki. Ate soke utureta weki ore wekire. Mwore ya kwezo ki ekire. Toge okela toge kora wotire na anake mauti Kenya. Toge okela toge kora wotire na Mungiki mauti Kenya. Atumia mauti asio aikomi. Nireda kogwa tatumia za todo kwa na abugia na mara nereri ya ayudhi ya mauti Kenya. No asio ikomi ya semura waroga mida mwame kioni ya resiwa zeka. Mwotumia ora utalare keteini ya raso kio keteini ni anake asio. Mwotumia ora 2017 ya gani yegete yake lako heo. Agesoka kore ya anake asio kema ane niyema kebo ya gete keu. Okaro gamba wako ingate tureda toke na mwenye matoko na otare ya anake. Shame on you. Wageone kuigwira adhamu no. Agikoro duwe ruo roa mwana. Mwondo toe ruo roa mwana niwa wala jembe ya liyo na mwana aliri ya mwana nyosio. Mwondo toe ruo roa mwana niwa okiuga mwana wa mauti Kenya orago. Mwondo toe ruo roa mwana niwa okiro wa maoige. Ate kwe na Mungiki dhino wa mauti Kenya. Tuende moto ili ya terere. Ni hana keito maete irie. Ni hato ete irie. Mwagwe na koto soka ni moto ili ya terere. Ni kukua dhile ni haadhile oru. Ni kata na hizo tokola tokimenya ole togweka. Tuende kuga terere. Ena maduri yo mwoto kena eti mwono ili tole ya yudhi. Tade motumi. Maduri yo mwe. Ola ya okere ili na aroiga ni akoro wa manabe oje dhile ino wale siko ke mauti Kenya. Maduri yo sio neto maina wajeka. Na ale koro. Mwanita na maduri yo sio kwa to maina wajeka. Mwanerie. Nekoyo.